hujambo wa mtazamaji wa banya leo tv karibu lakini kama ndo ngazo inaetembelea chaneli hii ni kuombe tu usisahau usisau kusrchaneyutub wetu ili uweze kupata yale yote yanojiri ndani ya chaneli hii Kushare kwa ndugu jamaa na marafiki kunt na kuik pia itakuwa ni jambo la kiungwana zaidi kama jinsi tulivyo wazalendo katika nchi yetu basi ni vyema kuwa wazalendo kwa kila kilichopo ndani ya taifa ya tanzania mojawapo ikiwa ni kuzijua na kuzifuatilia historia za wachezaji mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Banyaleo TV leo na kuletea historia ya mchezaji ambaye amefanikiwa kwa asilimia stini kufuata nyayo za fundi wiji wa mpira edbil lunyamila ni nani mimi mwenyewe sijui cha muhimu tuongozane wote mwanzo hadi mwisho mwa makala hii ili uweze kuyajua mengi zaidi kumuhusu yeye anaitwa frey bahati mwashiuya ni mtanzania alizaliwa mwaka elfu moja mia tisa tisina sita huyu ni mchezaji alifanikiwa kutembea kwenye njia alizopita legendari wa mpira afrika mashariki na kati jonas lunyamila ni mchezaji mwenye namna yake ya kutuliza mpira upokeaji wake kasi yake na mashute yake makali ambayo alikuwa hatari katika lango la wapinzani aliwashangaza wengi na mashabiki walizani lizani labda lunyamila karudi kwa kinda. kumbe haibo hivyo bali alikuwa bwana mdogo Geoffrey mwashiuya ambaye alikuwa akifanya yale aliyokuwa akiyafanya gwiji kutokana na namna ya uchezaji wake ulivyofanana sana na lunyamila mashabiki hawakuwa na bodi ya kumuita lunyamila kwa maana alifanana kila kitu na lunyamila katika tekniko zake alipokuwa uwanjani lakini kuhusu tabia kila mmoja alikuwa na tabia yake mwashuya ni mchezaji aliyeonekana na wananchi alipokuwa katika klabu ya kimondo fc aliyocheza mwaka 2014-2015. na hapo ndipo wanajongwani walipouona uwezo wake na kuamua kumchukua na kumsajili ndani ya dayn Africans kwa mkataba wa miaka mitatu baada ya kujiunga na yanga na kuonyesha makali yake aliona ndio njia rahisi kuweza kupita na kwenda kucheza soka la kulipwa ya nchi wanasoka wengi walimtabiria mengi mazuri na kuamini kipaji alichokuwa nacho kingemvusha hatua moja kwenda nyingine yaani kutoka ndani na kwenda nje kucheza soka la ushindani lakini kwa bahati mbaya ule msemu wa dreams true uliishia singida united kwa maana baada ya kutoka yanga alijiunga na singida united mwashuya ni hazina ya taifa kutokana na kipaji chake alichonacho endapo atawajibika ipasavyo katika nafasi aliyopangiwa na kufanya kile anachoambiwa na mwalimu wake katika timu baada ya kuondoka yanga safari yake haikuishia hapo alijiunga na singida united akiwa mchezaji huru na alisaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya walimaalizt hao aliendelea kuuwasha moto na yeye mwenyewe aliamini kutoka yanga sio mwisho wa yeye kuwa na ndoto za kwenda kucheza nje aliitumikia singida united na baadaye alijiunga na kagera shuga aliitumikia kagera ndani ya misimu mitatu na baadaye alijiunga na klabu ya mbeya city ambako huku nako aliendelea kukiwasha na, na bado anaziishi ndoto zake za kutoka ndani na kuvuka mipaka tanzania alipomalizana na Mbeya City hakuishia hapo bado aliendeleza safari yake ya kisoka na alijiunga na klabu ya African Lion ya tanga kisha DTB klabu ilikuwa ikishiriki na baadaye FC na hapo alikuwa mzee wa kuzifumania yavu siopoa na alikuwa akisaidia timu yake kupata ushindi alifanikiwa kujiunga na klabu ya Mbuni FC ya arusha iliyoshiriki ligi daraja la kwanza baada ya kutoka FC Bahati ni mchezaji ambaye huwa anakabiliana changamoto zote ambazo huwa anakutana nazo katika soka na kuamini changamoto ni sehemu ya e maisha hivyo anakabiliana nazo na kukipambania vyema kipaji chake na malengo yake ni kufika mbali katika soka hasa kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi wahenga walisemaga penye nia pana njia hivyo ni swala la muda tu tusubiri tuone mtazamaji wa banyeleo tv na hiyo ndio historia ya mchezaji katika soka la tanzania ambaye anakiwasha vilivyo katika ulimwengu wetu wa soka